nimefurahi kuona mashabiki wamecomment niandalie goli tano za Feitoto zilizopigwa nje ya boxi au nje ya 18. Basi video hii ya leo itaenda kuonyesha goli tano za Feitoto zilizopigwa nje ya boxi nje ya 18. Nafikiri kwanza ni mueli wa afya na uko fresh kabisa. Karibu tena katika channel yako pendwa ya magoli Vivim online. Kitu cha msingi, bonyeza neno subscribe. Pia usiache kucomment nikuandalie magoli gani matano ya mchezaji gani nikuletee hapa hapa Vivim online. Basi bila kupoteza muda zaidi, nisikulie mbi zako nyingi, twende katika namba tano. Kitu cha msingi sana, bonyeza neno subscribe. Namba tano ya bwana amepita Mayele. Amewahi mwenyewe. Pesa, pesa. Huyo ni Feitoto. Huyo ni Feitoto. Huyo ni Feitoto. Huyo ni Feitoto. Eh bwana eh, huyo ni Feitoto. Eh kutokea Yanga bwana. Namba 5 hiyo goli umeshaliona. Twende basi namba 4. Feitoto. Kaseni Ponera. Nana babatiza. Feitoto dabo. Feitoto dabo. Bwana eh, hiyo ni namba 4 ya goli la Feitoto. Eh kama jinsi nilivyosema kwamba mashabiki wengi wamecomment, wamechagua ni waletee goli tano zilizopigwa nje ya boxi na Feitoto. Eh kama mara ya kwanza nilivyosema, usisahau kucomment, comment kwamba ni kuandalia goli gani tano za mchezaji gani nikuletee hapa. Eh basi ili chezeka. Tuone. Eh, huyo ni Feitoto. Sema Feitoto. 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 Eh, bwana eh, hizo ni goli kuanzia goli ya 5 paka goli ya 4 paka goli ya 3. Eh, hizo ni goli za Feitoto. Basi kama una ushauri, maoni, basi unaweza kutupigia au unaweza kututext kupitia namba 0627420715. Unaweza kututext au ukatupigia kupitia namba hii. Hii ni Vivim online, ni namba ya huduma. Eh bwana, basi twende nafasi ya pili ya Feitoto. Anafanya kosa lile kauza. Anaiomba tena Feitoto mdogo fe. Eh huyo ni Feitoto. Eh Feitoto. Eh bwana anafurahisha kinyama huyo mshikaji. Huyo ni Feitoto. Eh ni kama vile hivi ni nani aliyempa jina Feitoto? Eh huyo angeitwa Fei mkubwa hivi au Feli baba. Eh Feli baba. Eh manake ukisema Feitoto utakuwa unakosea. Huyo ni Fei baba. Eh ni goli ambazo zilizopigwa nje ya boxi. Eh basi twende nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza huyo ni Fei. Malizia basi. Jesse Moloko analala yombo na kutoa mpira ule nje ponga lema. Jesse Moloko akakona ndani huko. Anaweza kichwa na kuondoshwa. Fisa!